Karibu kutazama kipindi chako pendwa cha Gift Online TV. Siku hii leo tutazungumza ukatili dhidi ya mwanaume. Tumeona kwa muda mrefu sana tunazungumza tu kuhusiana na watoto, kuhusiana na mwanamke, na wengi wenu mnahisi kwamba dawati ni sehemu ya kwenda kuzungumzia tu wanaume, lakini nyie wanaume hamna sehemu ya kwenda kutoa ya kwenu ya moyoni. Ni yapi mnaopitia kwenye familia zenu? Ni yapi mnaopitia makazini, manyumbani, mahusiano? Kwa hiyo siku hii leo tunakwenda kuwapa jibu nini mfanye. Msiendelee kupitia hayo ambayo mnapitia. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na mgeni hapa atakwenda kuzungumza. Na mada mezani ni hiyo, ukatili dhidi ya mwanaume. Kwa hiyo tuma komenti yako, changia mada, sema chochote, utakwenda kupata majibu siku hii ya leo. Karibu sana. Asante sana Esther, habari za kwako? Salama, sijui za kwako. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio. Maana wapo walitamani kuamka lakini hawajaweza. Lakini Dio, sisi kwa uwezo wake tumeamka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Amina. Watazamaji wa Gift Online TV wangependa kukufahamu wewe ni nani, lakini pia huko hapa kuzungumza kama nani? Na aomba nijitambulishe kama ifuatavyo. Mimi naitwa Sergeant Mwajabu Mzee. Ninatokea dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Ni askari polisi. Nikisema kwamba dawati ninakuwa ninamaanisha kwamba dawati ni kitengo ndani ya jeshi la polisi ambalo limeanzishwa kwa lengo mahususi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Ambapo awali tulikuwa tukiona kwamba mtu akipata changamoto zozote za kifamilia alikuwa anaenda pale CRO. Yaani pale kituo cha polisi, pale counter kama inavyofanya. Kwa hiyo ukifika pale unaelezea changamoto zako ambazo unazo, umeona, lakini ilikuwa sio sawa kwa sababu mambo ya kifamilia ni siri zaidi. Kwa hiyo jeshi la polisi likaamua kutengeneza madawati Tanzania nzima ambapo tuwahudumie wananchi kwa usiri. Na nikisema tunawahudumia kwa usiri nina maana kwamba dawati ni kitengo maalumu ambalo watendaji wa dawati lile wanakuwa wanasiri, wanavifua yani. Kwa hiyo sasa tunahudumia jinsia zote mbili. Tukimaanisha jinsia tunamaanisha me na ke. Lakini tukisema jinsi tunamaanisha kwamba ni ile hali ya kimaumbile ya kibiolojia ambayo hayawezi kubadilika. Lakini jinsia ni mgawanyiko wa majukumu mbalimbali ambayo mtu yote anaweza kuyafanya. Ambapo mimi naweza nikafanya lakini Gift anaweza akafanya. Mimi naweza nikapika na yeye akapika. Ninaweza nikaingia kazini na yeye akaingia kazini. Ninaweza nikafua na yeye akafua. Umeelewa Kwa hiyo sasa tukisema jinsia tunakuwa tunamaanisha me na ke. Kwa nini tunasema me na ke? Tunasema hivyo kwa sababu siku zote jamii kama jamii imekuwa ikijua kwamba dawati la jinsia linahudumia wanawake na watoto peke yao. Kwamba tumewasahau wanaume. Hapana, sio kweli. Tunahudumia jinsia zote ambazo ni me na ke. Sawa. Siku hii leo tunazungumza kwamba tunapinga ukatili dhidi ya mwanaume. Lakini tunaona watu wengi, mwanaume anasemekana kwamba yeye hawezi kwenda kushtaki. Pengine anaona aibu, pengine anaogopa, pengine anahisi yeye hapaswi kusema, ni wanawake tu ama watoto tu wanazungumza. Hebu watoe hofu au watoe utata huo watazamaji wa Gift Online TV. Mimi nashukuru, kwanza nimependa mada. Na kwa wanaume ambao wanatusikia sasa hivi ambao wapo live, na sasa hichi kipindi kinawahusu sana. Kwa sababu wao uelewa wao inategemea na wao wanavyoielewa hilo dawati la jinsia na watoto. Kwa sababu tukisema dawati ni ofisi, yani dawati ni ofisi ambayo inashughulikia mambo haya ya kijamii ambayo tunahudumia kama kwa usiri kama nilivyosema hapo awali. Sasa ni watoe hofu wanaume. Wanaume wamejiwekea zana kwamba ili dawati la jinsia na watoto ni wanaruhusiwa kwenda wanawake peke yao, na lakini wanaume hawaruhusiwi kwenda. Au ikitokea labda mwanamke amekimbilia dawati la jinsia na watoto, yeye labda amekuja kushtakiwa, labda hajatoa matumizi ya watoto, labda amechelekeza familia, labda amefanya nini, kwa sasa anaona tayari ameshahukumiwa moja kwa moja. Na hata ukimletea ile barua ya wito aje, hawezi tena kuja kwa sababu anahofia kwamba mimi ninaweza nikaenda dawati lakini mwisho wa siku nikaonekana mimi ndo mbaya. Lakini sio hivyo. Wewe ukipewa barua ya wito kwamba tunakuhitaji dawati au umepigiwa simu, basi ni vyema ukaja ili tuweze kuzungumza. Sababu sisi dawati
tunasikiliza pande zote mbili. Ndio. Haijalishi wewe umewahi kufika dawati au wewe umechelewa kufika dawati. Kwa hiyo kama ametangulia kuja mke wako kutoa malalamiko, basi tutawasikiliza wote wawili. Ndio maana tunakuletea barua ya wito au tunakupigia simu ili uweze kuja. Ndio maana unaambia vitii sheria bila shuruti. Kwa hiyo kama mtu amekupigia simu na tukakuomba ufike dawati, basi wewe kama mwanaume, kama una jukumu lako ambalo unaona linakuweza kufanya kwa muda ule kufika, basi ni vyema ukafika ili tuende na muda na tuwasikilize wote wawili. Ili tuweze kujua shida ipo wapi. Na sisi kama dawati, lengo kubwa sisi kazi yetu ni kuzuia. Hatutaki kwamba jambo litokee. Yaani hatutaki. Tunataka watu, baba na mama, waishi katika amani, waishi katika misingi ya furaha. Lakini pia kwa ajili ya kudumisha ule upendo wa familia na kuangalia ulinzi wa mtoto ambaye mtoto yule wamemleta wao duniani. Kwa hiyo sasa wao kama wao wa baba, ile zana ambao wamejiwekea kwamba wenyewe hawaruhusi kuja dawati, tunaomba waitoe. Kwa sababu wamekuwa wakifanyia ukatili na wenyewe hawajui kama ni ukatili wanafanyiwa. Au ajui niende wapi. Au ajui nifanye nini. Tumekuwa tukitoa sana elimu na kuwaomba baba, lakini tunashukuru kuna baadhi ambao wanaelewa na wanafika kwenye ofisi zetu. Mwingine anasema mimi sitaki kuja hapo dawati, lakini nataka nikae sehemu unisikilize, tuzungumze. Kwa hiyo na unaangalia mazingira kama yanakuruhusu, basi utamsikiliza. Ili mbali tu hawe na amani, aweze kutoa kinyongo ambacho anacho kwenye moyo wake. Kwa sababu kuna mwingine hana pa kwenda kusemea. Lakini anawaza nikienda dawati nikatoa ya moyoni mwangu nitakuwa nimepona. Lakini kuna mwanaume mwingine anakuwa ni mzito, anasema mimi nikienda pale dawati nitaonekana mwanamume ambaye ni dhaifu. Nitaonekana mimi nimeshindwa kuisimamia familia yangu. Nitaonekana mimi labda sijitambui. Nitaonekana mimi labda ni mzembe. Au nitaonekana mimi ni mwanamume gani yani. Maana kiasi kwamba labda ninapigwa na mke wangu, alafu nikakimbilia dawati ili wanisaidie nini. Kwa hiyo unakuta mtu anakana yale makito yake moyoni, mwisho wa siku anakosa tu furaha, anakuwa mnyonge, anakuwa changamki, afurahi tena maisha ya duniani. Sasa ule msongo wa mawazo ambao anakuwa ameweka katika nafsi yake yanaendelea kukaa kwenye moyo. Mshaki moyo unakuwa mkubwa. Mshaki anapata pressure. Mshaki anakuwa hana tena ile furaha, hata kujichanganya na wenzake tena hataki, kwa sababu tayari anajiona hana thamani tena hapa duniani. Unakuta mteka anamnyanyasa, mwingine anamfanyia vitu vya ajabu, tunaona mpaka watu wanaamua kukata usiri wao kabisa kwa kukaa navyo vitu moyoni, wakati walikuwa wanaweza wakakaa wakazungumza, tukawapa mbinu labda kama familia kutoka. Unajua hakuna kitu kizuri kama kutoka. Mimi na wewe Esther tumegombana, lakini tuzungumze. Lakini ukiwa nao tuwe kwenye moyo wako, mimi siwezi kujua kama nimekukasirisha, siwezi kujua nimekukwaza, siwezi kujua labda wewe kwenye moyo wako kuna kitu gani ambacho wewe unanifikiria mimi. Lakini mimi sijui, naweza nikajua nipo kawaida na nikakaa tu kimya. Lakini sasa najiuliza, huyu mwenzangu amekasika kitu gani? Huyu mwenzangu ana nini? Hebu niweke wazi ili nijirekebishe. Kwamba mimi sipendi hiki mke wangu. Mimi sipendi hiki kitu. Hebu tukienda hivi, twende hivi. Twende sawa. Mume wangu mimi sipendi moja, mimi sipendi mbili, mimi sipendi. Au katika watu ambao kwenye mahusiano. Katika mahusiano yao wazungumze zaidi. Kuliko kukaa kimya na mwenzako asijue changamoto ambayo katika nafsi yako unayo. Au ni kitu gani nimekifanya baba wewe upendi. Labda nimetoka na rafiki zangu, lakini wewe pia upendi unakwazika. Mwisho wa siku sasa unakaa tu kwenye moyo wako unakuwa unaumia. Lakini mimi kama mimi au wewe kama wewe Esther huwezi kujua kama umemkwaza mwenzio. Umeona anakuwa na misongo ile ya mawazo, anakuwa anajiuliza maswali mengi, kwani yeye amenionaje, ananichukuliaje? Sasa unakuta mwingine na yeye anakuwa na hasira, sasa anaamua kukaa kimya. Mimi nikae kimya na wewe ukae kimya, mwisho wa siku sasa kunakuwa tena kuna maelewano. Na ili nifahamu huyu mtu, sisemi sio mume wangu, sina mahusiano, lakini ni mtu tu wa nje, maybe ni ndugu ama ni rafiki. Nitafahamu vipi Gift anafanyia ukatili, au nitafahamu vipi Gift kuna changamoto anapitia? Yaani wewe uliomzoea Gift kwamba Gift ni mcheshi. Gift ni mtu ambaye yani hanaweza kuzungumza. Muda wote anaongea ambacho anacho moyoni. Muda wote yani, lakini ghafla ukamwona amekuwa tu mpole. Amezohofu, achangamki, story tena hana. Lakini huo ni ukatili wa kisaikolojia ambao anaoweka katika nafsi yake. Lakini sio yule ambao umemzoea wewe, mtacheza, mtacheka, mtafurahi, mtaenda vacation, mtafanya hivyo nini, yani yule mtu ambaye umemfahamu. Lakini bahati mbaya sasa tangia hapa ameingia kwenye mahusiano, au labda ameingia kwenye nini, au hata kama ipo kwenye mahusiano akakutana tu na mtu kama amemfanyia ukatili wa kisaikolojia, au mwingine akamfanyia ukatili wa kimwili. Sawa?
Ukatili wa kimwili ni tunaona ni ile ya vipigo. Okay. Sawa Na katika vile vipigo kabisa unaona mimi jana nimepigana labda na mtu. Okay. Lakini katika kupigana utaniona nimevimba, labda nimevigia damu, nimeumia. Yaani mkono hauwezi kufanya kazi, lakini pia labda miguu imevimba. Okay. Yaani mwilini imekuwa mwekundu na hivi tulivyo weupe mashallah, basi sasa inakuwa ni shida. Yaani ukifanya tu kidogo tayari unaonekana. Shanga mtu jichoni mpaka jicho linataka kutoka. Unaona vipi? Ni umepigwa lakini hujui ufanye nini. Okay. Umepigwa unavumilia. Unasema mimi mke wangu amenipiga. Yaani sio kama mbeka mume wako pia. Wako wanawake ambao ni mabouncer ambao wanapiga waume zao. Na wanaume hawasemi. Kuna wanawake wapo ambao wanapiga kelele, yani wanapenda sana kelele. Mimi ninavyojua wanaume wanapenda utulivu. Okay. Wanaume hawapendi kelele. Wanaume hawapendi mwanamke ambaye yani yeye yuko waruwaru, ni mtu wa kuongeongea sana makelele. Yani akirudi tu mwanaume tayari ameshaanza la kuanzia. Anataka tu chokozi. Umeona? Sasa wanaume mambo yale hawapendi. Okay. Lakini kuna wengine wanaamua tu kunyamaza. Mwingine hawezi, anaongea. Kama mimi jamani sipendi, naona kero, yani mimi nikirudi tu nyumbani umeanza kelele. Sasa unakuta wewe mwanamke unamfukuza mwenyewe mwanaume wako. Okay. Unamfanya yani asirudi. Kama labda ana shughuli labda za kufanya huko sokoni, labda ameenda kwenye mihangaiko yake. Okay. Ukifika tu muda kwamba anataka kurudi saa 9 kamili au saa 9 na nusu anataka kurudi nyumbani. Hawezi kurudi nyumbani. Anaona bora nimtafute rafiki yangu tu yote. Kama alikuwa anywi pombe anaamua kwenda baa, akanywe pombe. Yani yote hiyo anataka arudi muda ambao umeshalala. Okay. Kwa nini tufikie hatua kwamba mwanaume aone kero kurudi nyumbani? Okay. Kwa nini tufikie hatua mtu wako ambaye mna mahusiano achukie kuonana na wewe wakati anatakiwa atamani kuonana na wewe? Okay. Ni kwa sababu ya nini? Kelele zetu. Kwa hiyo wanawake ambao wananisikiliza, ndio, na waomba tu kwa upendo, sio kwamba baba hawafanya, wapo wanaofanya, lakini pia wapo ambao hawafanyi. Tunatofautiana. Ndio. Kwa sababu hata kuna wanaume pia ambao ni wakorofi na kuna ambao wengine sio wakorofi. Kwa hiyo ni bora tuishi maisha mepesi. Mimi huwa nasema tuishi maisha mepesi. Okay. Tuishi maisha simple. Katika maisha ambayo tunaishi sasa hivi yanataka amani, yanataka upendo, yanataka furaha. Yani furaha yako ianzie wewe mwenyewe katika moyo wako. Sawa. Mtazamaji wa Gift Online TV, kinachotupa nguvu ni maji ya uzima. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote. Huduma hii ni huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili 6. Kama unatokea Arusha, utapanda magari ya Moshi mjini, utashukia kituo cha mashine, utavuka barabara upande wako wa pili, utakutana bango kubwa la ratiba za ibada. Lakini kama unatokea Moshi, Marangu, Himo, utapanda pia magari yanayokuja Sanya yanayoenda Maili 6, utashukia kituo cha mashine, utakutana na bango kubwa la ratiba za ibada. Siku za ibada ni Jumatano, Ijumaa pamoja na Jumapili. Jumatano na Ijumaa ni saa 8 mpaka saa 11, lakini siku ya Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Maji haya upati pengine popote, ni ndani tu ya huduma ya maombi na maombezi ya Mlima Moria Ministry. Kwa tunazungumza mengi kuhusiana na ukatili dhidi ya mwanaume. Tumepewa mengi, tumeambiwa vingi, lakini tukumbuke tu wanawake ndo sehemu kubwa ambayo inasababisha mahusiano ama ndoa kuvunjika. Kwa nini? Kelele. Lugha ya kawaida sasa hivi nazunguka kama kamdomo. Kwa hiyo tukipunguza midomo, tukipunguza kamdomo, tunatunza ndoa zetu, mahusiano yetu vizuri. Ningependa tu tumalize kwamba wito gani ambao unatoa kwa wanawake wote kwa ajili ya kulinda mahusiano, lakini pia ndoa zao, pengine pia watoto wa kiume. Yani kwa kumalizia Esther, mimi labda nataka tu niwashauri wanawake wenzangu pamoja na mimi mwenyewe. Mimi wanapenda kuitolea mfano mimi mwenyewe pia. Ni sio kwamba nawaambia tu wenzangu, lakini mimi pia nakuwa ni mmoja wapo katika watu ambao tunajiona. Mimi kama mimi napenda kuongea na wanawake wenzangu. Tuishi na hawa wanaume kwa akili. Tuishi na hawa wanaume kwa kuwatendea mema tu. Na ukiona labda huyo mume wako kama amekukwaza au huyo mtu ambao unaishi naye amekukwaza, kuliko utoe uhai wake. Ndio. Kuliko utoe yani ule uume wake, maumbile yake ambayo amezaliwa nayo tangia kutoka tumboni kwa mama yake. Ndio. Hapana, ni bora tu yani ukiona umeshindwa, kuliko umeamua kufanya ule ukatili wa kijinsia wa design, ule ukatili wa kimwili ambao kwa kweli binadamu kama binadamu unafanya vile, mimi sioni kama ni sahihi. Ni vyema kama unaona basi umeshindwa, kaa pembeni. Kuliko ufikie hatua ya kumuua mwenzio, ufikie hatua ya kumfanyia ukatili kama hivyo wa kinyama. Kwa hiyo ni bora ukaacha. Lakini pia tupunguze tu kelele. Unataka kumwomba, kwa sababu nimeshasema kwamba mwanaume hapendi kufosiwa. Ndio. Na ukitaka kuishi naye kwa akili, ukiongea naye tu kwa lugha nzuri, kwa lugha nyepesi, hata kama
Labda ukimwona baba yeye ana hasira au amekasirika, hebu jaribu kuwa wewe mpole. Kwa sababu hasira kwa hasira inatengeneza shida zaidi. Ndio. Kwa hiyo yeye akiwa na hasira na ukawa na hasira, unatengeneza moto mkali. Okay. Kwa hiyo ukimwona baba amekuja na hasira, ni vema hata ukatoka kumpisha. Na ndio maana wanaume wengi wakishona labda nyumba ina kelele sana, labda mnataka kugombana, kuna muda wanaume wanatuuzi. Sio kwamba sisi ndo tunawauzi wao. Maana leo tunamzungumzia mwanaume. Mwanaume ana kitu za msingi, sawa, kama mwanaume. Ndio. Sasa mwanaume na wewe usiwe chanzo au sababu ya kumfanya yule mwanamke akafikia hatua kufanya vitu kama vile. Okay. Kwa sababu unakuta kuna mwanaume anafanya vitu ambavyo vinamfanya mwanamke ashikwe na hasira. Ndio. Inafikia hatua mwanaume anakufanyia vitu vya wazi mbele yako kukutafutia tu ile sababu ya msingi. Hana sababu za maana. Umeelewa? Kwa hiyo ile kufanya vile unamsababisha mke wako, unamweka anakuwa na chuki na wewe. Okay. Kwa hiyo ukiona hali kama hiyo, basi sio sahihi na sio sehemu salama kuifanya katika familia yako au katika mahusiano na mpenzi wako. Au unachukua vitu ambavyo unasema kama hii ni simu, lakini kuna vitu ambavyo mimi mke wangu akiviona vitakuwa vikwazo kwake. Sasa wewe unamwachia makusudi ili aone. Au uko na mtu wako mwingine unataka mke wako naye haone. Au mwingine anaamua tu vituko tu, yani kukupiga tu. Mwanamume huyo anakufanya tu ambapo kinamfanya mwanamke anaumia. Sasa mwingine ana hasira, anashinda kuzuia zile hasira. Kwa hiyo wanawake wenzangu, jamani, tuvumiliane, alafu vingine tusivitafute sisi kama wanawake. Okay. Umeona simu ya mwenzako, achana nayo, isikupe pressure. Okay. Isikupe stress. Yaani usiwe wewe ndio chanzo wa kuchokonoa ule ugomvi ukautafuta. Kama nyumba ilikuwa ina amani, lakini mwisho wa siku wewe ukatafuta ule uchokozi. Okay. Umeenda kushika simu ya mwenzio. Wewe kwenye simu yako unatafuta nini? Okay. Na ndio maana hata ukitaka kwenda kusajili line ya simu, unaambiwa naomba namba ya NIDA, au ambie nipe namba ya NIDA ya mume wako, au nipe namba ya NIDA ya mke wako. Okay. Yaani kila mtu tu ashike mipaka yake. Okay. Na ili tunataka ndoa zetu zidumu, tusipende kuchekenywa hizi simu. Okay. Simu zina mambo mengi. Watu kila mtu anaishi kwenye simu yake anavyojua yeye. Kwa hiyo tuishi tu kwa furaha, kwa amani. Mwanaume mpende mwanamke wako na mwanamke pia mpende mume wako. Okay. Lengo ni kuepukana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Okay. Lakini pia kulinda familia, kulinda watoto. Ndio. Wasiweze kuingia kwenye vikwazo au kwenye chuki au kutokuwa na ile malezi ambayo ya baba na mama. Okay. Kwa sababu ya nyinyi wenyewe wazazi. Okay. Na tupende kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika kila jambo ambalo tunakuwa tunalifanya. Kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Sababu kumekuwa kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo ukimshirikisha Mungu, muombe akupe subira, akupe uvumilivu. Okay. Katika magumu ambayo unayapitia, labda kuna shetani alikuwa amewaingia, basi ni vyema muomba Mwenyezi Mungu. Lakini tupende kutoka kama familia. Okay. Kuna wanaume jamani hawatoki na sisi. Okay. Wanapenda kutoka peke yao. Sasa sijui wanatoka na kina nani. Wapo wanaume ambao wanatoka wenyewe kwa wenyewe, na sisi kama wanawake tukawazania vibaya. Kwamba labda inawezekana sasa hivi mume wangu labda yuko na mwanamke, au labda ndio mawazo tu mengi tunakuwa nayo haya. Labda sasa hivi yuko wapi? Kumbe mwenzio unamzania hivyo. Kumbe hata hayupo kabisa huko. Yeye yuko tuna rafiki zake. Anafurahia tu nani siku yake iende vizuri, au labda mwenzake ana birthday. Shida inakuja tu ile taarifa. Okay. Kwa hiyo wewe toka, lakini mpe mwenzako taarifa. Mimi kwa kweli leo nitachelewa kurudi na birthday ya Gift na birthday ya Esther. Kwa hiyo naenda kujumuika na kwao, sita kuwa hapa kwenye sehemu mbaya hapa hivyo. Umempa taarifa, anajua kwamba yuko sawa. Lakini sasa wewe unaondoka, mwenzako juu uko wapi? Unakaa mpaka saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 ndio unarudi nyumbani. Mwanamke huyo ndio anarudi nyumbani. Kwa hiyo unamfanya mume wako au yule mtu ambaye ni mtu naye katika mahusiano akuwazie vitu vibaya. Okay. Lakini kama ulikuwa umeshampa taarifa, na yeye anajua kwamba huyu hata kama ni ametoka, yeye ndio yuko sehemu fulani. Lakini ule ukimya unakuwa haufai. Muhimu ni taarifa na kuambiana. Kwa hiyo mwisho tunawaambia karibuni dawati la jinsia. Sisi tupo. Baba karibu sana, usiogope, usisite. Sisi tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Tunawapenda sana wababa na tunawahudumia kwa usiri. Kwa hiyo msiogope. Labda mkisema mimi nikienda pale nitaonekana labda sio nimevaa. Hapana, ni kitu cha kawaida kabisa. Okay. Na ukifika pale wako wanaume pia ambaye kama unataka kuhudumiwa na wanawake, kuna wanaume watakuhudumia. Okay. Kwa hiyo karibuni sana dawati la jinsia, ndio sehemu sahihi na ndio sehemu salama ya kujenga familia zenu. Mna changamoto, labda kuna watoto wamefanywa ukatili wa kijinsia lakini hamjui mfanye nini, njooni dawati la jinsia. Mtoto wako labda ni mtukutu, labda amekuwa ni mjeuri, asikii, hebu njoo tuzungumze nayo. Karibuni sana. Mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nikutakie Jumanne iliyo njema.